inawabidi wazitoe kaa hazijakoma, manake zitaharibikia kwa shamba. Gakuo kung'uku mamuru garo kinangop county ya Nyandarua ni umwe gatagatika ige uri ratara hadhara ya makiri mabesha kumana na boga na waru ciake kurahirwo ni kiguo kia mbura guku akiuga atigitwo atari na wiki kuona ati kimera kiria akoretwo agitanya nigikumurugamirira hamwe na famili yake nikirikitie guthinikanio. Shangaa asubuhi ya leo kuamka na nikakuta shamba yangu yote imefulika maji, kila mimea imefunikwa na maji, kitu ambacho sikuwa natarajia wakati huu penye tuko. Manake hata kama mto inafurikanga sio kwa wakati huu. Hii ni mambo inafanyikanga katika mwezi wa 4 ama mwezi wa 5. Adereti ya ushejia walire gidi na breve ngima oyone guo guati olira shogiria haha kungu wakiuga tegeki ni kimera gia kele mwako yokuwa gagio ni kiguo. Climate change, watu wanasikia tu wanaona kaa ni mchezo, lakini mimi kwa upande wangu saa nimeamini kabisa hiyo kitu iko na inaadhiri sana sana hata wakulima. Manake chenye unatabili itafanyika mwezi fulani ama wakati fulani unakuta sasa uwezi, na sio tu kwa upande wangu, ilhali ni kwa wakulima wote wenye tuko nao area hii, wenye wako na viazi inawabidi wazitoe kaa hazijakoma, manake zitaharibikia kwa shamba. Gwanati undu uyu uhanikite uriri kuri na king'uki kia ng'aragu bururi-ini ritana rigaikio ria gwaka demu undu umwe na gutheria demu iria ciri kuo cia muingi niguo ihuthikage hari kugetha maaĩ hindi ino ya mbura maria magacoka kuhuthika ni arimi hindi ya riua. Ningeomba serikali kuu na serikali ya county government ijaribu ituchunguli iangalie hii maneno, kama ni hii maji na zile dams tuko nazo sifungwe, ndio tubaki na yale maji na tuongezewe madamu zingine. Kwa sababu tukiendelea namna hiyo, hii maji yote itaenda iharibu barabara, iharibu caravans, madaraja. County government tuko na hiyo machineries, ije ifunge hiyo maji isiende, kwa sababu mwezi ujao, mwezi wa pili, mwezi wa tatu tutakuja tena kulia tunataka maji. Ndio ugishogiriria arimi magethe irio irie jigo ri uthirikari nene hamwe na thirikari ya county ya Nyandarua ni ciuritie gutigirira ati thito ya kuhe irio jigo iria iri taunini ya Murungaru ni yekirwo macini iria irabatarania kuona ona thengia wa kwanjiririo ni gavana wa mbere wa Nyandarua ndiri yateithia arimi. Tunatoa waru lakini maji imetusumbua, lakini hatujatoa kama vile tunatoanga juu mafuno sasa imerudi chini. Hatujafuna wakati umefaa, ni maji imezidi sasa tukaona tutoe. Gike ni kia kinene mwirio igithuka gira kauntini ya Nyandarua Kenya milioni 5 turume mwe maraka yani kuagagio ni ng'aragu. Matumaini makubwa sana ati ikifikia Disemba Januari hapo hali ya chakula itakuwa mingi, watu hawatakuwa na njaa tena, lakini sasa inaonekana itaendelea kutuumiza. Hadi ni Hawega TV kuma kaunti ya Nyandarua jitagwo kama wa Githiji.